I guess that's it, mama. Jamani, ukitaka upate depression, uchanganyikiwe, toka kwenye penzi lako la kisukuma lile, nakwambia penzi. Si unajua sukuma wanapopendaga tena ukuwa mweupe, alafu nenda kaanguke kwenye mikono ya masawe. Kaanguke kwenye mikono ya kimaro. Kaanguke kwenye mikono ya nkia. Kaanguke kwenye mikono ya mushi. Kimario, my friend, you are not baby girl anymore. Huku amna kufunguliwa milango, my friend. Ngoja tu nikwambie ukweli, huku una hustle. Huku unatafuta hela. Huku utapewa ka time ni kadogo. Yaani hiyo time utakuwa unaililia. Huku utabembelezwa kidogo. Alafu ukikata kubembeleza, sasa nifanyeje? Nisinisha kubembeleza, unataka nifanyeje? Hizo ndo kauli ziko huku. Mkitaka kuja huku, huku ndo kulivyo hivyo. So baby girl, kama una penzi lako la kisukuma, hebu endelea kulingania. Wasukuma, these people can love. Ila huku kwetu. You know where the danger is. We sio baby girl, we ni mama. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.